Amjambo. Kwa majina ni John Lorogoi Njige AKA John Lorogoi Njige ndiko kwa ID. John T ni jina ya wasanii vijana ambao tunacheza nao ball ndio wananiita John T. Wengine wanaweza shangaa ukienda wakati ya debe unatafuta jina John T. Na pengine huyu kijana hujamzoea kumtazama sura. Mzee si utanoa. Ndio, ID ni John Lorogoi Njige. Nawashukuru sana wananchi wa Segera na shindo la kusema mimi ni kijana wenyu nilianza hapa. Leo kwa primary school. By then hakukuwa na darasa ambayo mnaziona za mawe. Sisi tulikuwa tunapigwa na vumbi pale ikikuja tunakava vitabu. Lakini tunashukuru sana administration ya Leragon Primary School, mnaiona saizi ni block. Pia ningependa kulete salamu, nimepata message na ukiwa ukipata message ni afadhali kudeliver. Nikianza manifesto yangu nitasahau. Ni kweli? Nimetumia message na mheshimiwa wenyu wala ekipe ya North Constituency, Sara Korere, anasema anawapenda. Ni kasi amekuwa naye shughuli ndio ajifika hapa, lakini atakuja. Jambo, mimi naitwa Peter Ekutan. Mimi mkasi wa Naibo. Na 11 yaiko. Saisi hiyo kijana tumemfikiria kabisa kutumpatie kiti kwa nguvu, kwa mpigo tena zaidi. Huyu kijana Jonte ni kijana wenzetu. Tumecheza naye ball, tumefanya mambo mengi. Huyu kijana mara hii hakuna haja kumwashilia. Nataka katika hii nini TV yenyewe ikionekana, ionekane kitu ya ukweli. Huyu kijana tumeamua kumpatia kiti kabisa tena zaidi. Mimi kama hapa hivi nilisema hata kama yate mwenyewe angeshindwa tungejaribu yote yenye itawezekana. Kwa hiyo viti zote hata mimi niliona watu ni wengi. Karibu hata mimi nisimame main rep. Kwa sababu hakuna nafasi nyingine. Lakini sasa kwa sababu ni yeye tumemwamua kumwachilia kabisa, kumpea uongozi tena sana. Hako na uwezo hiyo kijana, watu wanamfurahia, wanamwangalia pale. Tonight.